Wewe unanipitaje kama sanamu? Yani kama umepita duka ambalo hauna bidhaa unataka kuulizia. Huh? Wewe brother mshamba sana wewe, si ndio? Alafu ujasiri wa kunipiga kofi kama hivyo umeutoa wapi yani? Yani unaniuliza nimeutoa wapi ujasiri au sio? Wewe sikia, nitakuja kukuvunja miguu. Huh? Kwa kunivunja ni wewe? Alafu mwanangu sikiliza nikwambia wewe unajikuta unaniweza ujue. Wewe ushamba wako. Peleka kuku kwa shamba wenzako. Alafu salamu sio dili, dili hela peke yake. Mwanaume mzima anashindwa kwenda kutafuta hela eti salamu. Sawa wewe ingia ndani. Huyo ndugu yako akija hapo ukisikia nimeua usishangae. Achana na mimi bwana. Oh, mwanangu bora ulivyokuja. Ah, unajua mimi ninakumind sana. Umeniharibia madili yangu. Alafu isitoshe umechukua buti za polisi. Unajua kabisa na wewe niwe namba moja kufungua kituo. Oh, nitakukata makofi hapa upo kama kituoni. Umesikia? Jisikie kama upo kituoni. Umenisikia vizuri? Huh? Oh, ndio sikuzi unaimba tarabu, si ndio? Anaimbaje tarabu? Wewe unachukuaje buti zangu? Alafu sikia mdogo wangu. Unajua mimi masuala yanachukia kwa ajili yako. Usimshike kama hivyo polisi. Allah. Ndio mshamba. Alafu mtoto anataka doni kusome kesi. Kwani achie. Kadi mgandisho. Kuna mnapigana kinyonge? Allah! Eti! Oya, shika nyundo! Wee, shika panga! Awaneni hapo! Mnapigia pigia kelele, mwe mnapigana kinyonge! Kongota! Haya, unasema. Mwe, unasema aje, mwe mtoto! Hai mbaya, sina godoro, na vipiku... Aya, mboga za majani zinapita! Mshamba njoo. Mbote mbona piga kelele? Mbona vipi plaza? Mbote mbona piga kelele sio? Niko nauza. Nauza sio, unaona nauza hapa? Una buku tatu hapo. Sina. 2000 sina. Allah. Majira. Kulia. Nitakupiga mkofi wewe tulia. Shamba ni nini? Hii nini? Si rangu hii. Akia mshamba anapotea. Wewe potea. Wewe umetokea huku. Potea. Shamba ni. Afuna sio nzuri mbaya. Wewe potea mshamba. Walinilekosa mkule. Temino bagara ofisi ya Gilandole. Na wakalisha mafala wajinga wakuja bongo wakali. Usicheke. Unakosea masharti. Hapa dada. Njoo kae hapa. Usicheke utarogwa wewe. Dada kaa kimya. Utakosea masharti. Utakosea masharti, unamkosea kiti heshima. Allah! Kijana, kwa nini umekuja na mke wako afu anacheka cheka? Asamani sana mganga. Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida. Sema shida yako. Shida yangu kubwa, mimi nampenda sana huyu binti. Mm. Lakini kaka yake ni mkorofi sana. Mm. Yaani kila atakaponikuta ananipiga. Umeona? Mm. Sasa mimi nataka nisinipige na mimi binti nampenda na kanimuoe. Yaani hata kama akinikuta sinifanye kitu chochote kile. Allah! Sasa sikia kijana. Mm. Unaweza ukanipisha nikamwangalia kwenye ramli. Ha? Hilo lina shida mganga. Haya, nipishe kidogo kijana. Sawa. Okay, ujitahidi uje na ubani. Ah, sawa. Ungekuwa nao na hera sawa. Dada songea hapa. Ila mwenzangu kaka umezidi. Kutoka kwenye uaskari mpaka kwenye uganga. Unajua wewe ni tapeli wa kimataifa? Sikiliza, hapa nipo kwenye kazi zangu, umesikia? Ushaniharibia kazi ya upolisi, umesikia? Sasa sikiliza kwa serious sasa hivi hapa. Hapa napiga mizinga, nitakugea hata kichochote kitu. Hapo hapo kwenye hela. Ukitaka mimi nikae kimya. Akikupa tu chako, tunapasuliana hapa hapa. Wewe utajua mwenyewe utakavyomfanya afumbe macho, sijui afanye nini. Akifumba macho tunagawana. Unanipa changu nabaki na chako, kila mtu hapa kiamka naamka na yako yake. Vinginevyo nakuharibia. Sume nielewa. Maana unajikuta mjanja mjanja sana wewe. Tulia, niko kwenye siku zangu, nitakutia makofi. Allah! Umeniharibia kwenye dili la upolisi, nimerudi huku na penyo nitakuharibu. Nakuomba chonde chonde. Kama unanisikia wewe, wewe ni dogo, wewe ni mdogo wetu, nitakiwa uvumilie makaka zako tunatafuta. Wewe utaki tupande ndege. Na undugu si utaki kwenye hela. Wewe utaki tupande ndege miaka ijayo. Ndege upande mwenyewe. Mimi ninachotaka hapa tukimaliza changu chako, kila mtu akiondoka hapa mwembe. Sawa, mimi nitakuja kukununulia ndege kama mama Dangote, sawa? Allah! Ili niwe namwambia wewe zombi. Mbona usipokee simu za mama Dangote? Huyo hapo kaja karibu. Mganga. Umelisikia hilo ni mzimu? Ndiyo mganga. Hilo linaitwa fisi, linakula hadi wake za watu. Allah! Nielewa sasa. Aiyo usimbe mtu wangu. Mtu wangu nampenda na mimi nataka nimuoe kabisa huyu binti. Hawezi kuliwa. Sasa sikiliza. Eh. Una 3000 hapo.
3000 sina mganga. Sasa kama una 3000 umekujaje kilingeni? Wewe unamletaje mtu ana 3000? Una shilingi ngapi hapo? Hapa mimi mganga nina buku. Una buku. Eh. Lakini hela nyingine ipo kwenye simu. Naweza kukutumia kama una Tigo pesa. Sasa mimi ya mara yangu aga mirefu naweza kutuma 50 matatizo yako yaishi. Allah. 50. Eh. Ah, kwenye simu kuna shilingi 4000. Eh. Basi atuma huko namba tu. Hapo fanya chap chap nikutajie. Kwa hiyo jumla hapo itakuwa 5000. Eh, leta kwanza hicho kibuku. Kiweke hapa mizimu ikiona. Allah. Sasa dawa mbona sioni lakini mganga. Weka kwanza dawa. Hiyo inaitwa Sheja Bogota. Weka hapo. Hapo. Leta hapa. Unaweka weka hapo unakuja wakati unajua umekuja na mtu mwenye tamaa. Huh? Ya sasa tuma kwanza. Nione mwamala unafika. 06. Mhm. 89. Mhm. Mbona unaandika haraka haraka? Hujakosea. Sijakosea. 79. Mhm. 83. Mm-hmm. 36. Sasa sikiliza sasa ndugu yangu. Jina hilo hilo. Jina hilo hilo. Sawa. Limekuja nani jina? Kalisti. Eh, Kalisti TZ. Kalida. Imekuja sasa hem nione kama imetiki. Eh, hiyo hapo mimi. Eh, kweli shakuja. Sasa sikiliza sasa. Hapa dawa uje usiku. Kwanza ushawahi kupigwa makofi na mganga? Allah. Ah. Basi fumba macho. Fumba macho kwanza. Fumba macho mbona unakuambishi? Wanawe sikiliza. Ha? Kwani nifanye nini? Hapo usilete dharau. Nikupe. Mganga. Utakosea masharti. Kaa kimya. Allah. Ukisikia chochote kinatokea, ukae kimya. Sawa mganga. Usikichanganye. Kukanda. Oh, hizo ni mizimu naongea, sawa, huku mizimu inaongea. Baby, fumba macho tu, sawa? Sawa. Unaondoka sasa hivi mwangu. Ili zakasha to iPhone, kato 5000 mimi nimekupa buku. Siwezi kukutumia, yaani umeniachisha. Mbona sielewi mganga? Wewe tulia basi tuko huku kwenye siku zetu. Allah! Utarau. Oh, nitakupiga. Usiniambie utanipiga. Hiyo hela unatumia huko nyinyi? Nikutumie vipi? Naomba nitumie 2000 hapa 2000. Wewe tulia hapa. Mbona mimi siwaelewi? 2000 wapi? Si nimekupa buku. Buku la nini? Basi sawa, nitumie buku jero. Hapo unachozoea kunionea. Unachozoea kunionea wewe. Wewe. Kwa kila siku mimi huwa unanipa mimi vibuku hivi na akili wewe. Mimi siwaelewi. Wewe nao taelewa tu, tulia. Watu tuko kwenye mudi, tutakupiga makofi, unabishana na mizimu. Naomba hela yangu, sitaki maziara. Unajua blonde atakupiga bonge la kichwa bila huruma. Mimi nitasahau kama wewe ni ndugu. Eti. Mimi basi waelewi. Na tulia bwana. Oa mwanangu. Unaongea na kapteni wa polisi, nilikuwa hapa kwa ajili ya kutafuta vijana ambao hamna kazi na ukuja kutaka mfanikio kwa waganga. Unataka uko chini ya ulinzi. Subiri afande. Ni nini? Na nini? Hakuna wewe. Usimzoe afande. Sikiliza isha hiyo. Afumo na mshamba wewe. Oasikia, usilete habari za kishamba. Hapo umekuja mtaani kwangu afu bado tena umenifanya unavoweza umenigeuza afu unaleta habari za una hela. Nataka makoto yangu ndio utembee. Wewe shee kukopo wapi? Hata kama. Niachie kwanza. Wewe sikiliza mimi lako nitakuletea jioni, acha kuniletea mambo yako ya kishamba hayo. Sasa mbona kusema ndoka kitambo unakuja kuniambia saizi lako na kuniletea jioni baada ya kumaliza mambo yako. Ndio makubaliano yetu mimi na wewe. Wasikiza lako nitakuletea babu. Wasikia kama hiyo nataka langu na nikikufuata tusilaumiane. Yangu yanishinda. Hali mbaya sina godoro. Na vipiko swazazi wako. Kielimu mimi mjinga, mapenzi haya naga kasoro. Tulia, kaki, shamba, mafikia kile zani, tulia kama ulipo, tulia. Apotea. Mwizi, jamani mwizi. Uwe dada, uwe njoo hapa. Mwizi kaka kuna manisaidia mwizule kule. Tulia kwanza, angalia kwanza unaongea miso kaka. Polisi. Tulia sasa nisikilize kwa makini. Tulia hapo utasaidiwa sasa umesikia? Mhm. Hani kwa kuna watu. Hamna watu, ameniibia yule kule. Wewe usiwe na wasiwasi, mbona vitu vyako utapata? Nisikilize kwa makini, sawa? Unaongea na jeshi la RIP police.
RIP nini? Polisi. Kwa mimi kama mtu wa ulinzi na usalama wa raia na mali zake, sasa sikiliza. Hauna hata 3000 hapa. Hapa sina hela. Hela zote kaondoka nazo. Sina hata hela hapa. Yaani kwenye simu yangu ndo kuna hela. Sasa kama una 3000 unasubiria nini? Hata uibiwe kawaida. Sikiliza sasa, mimi sunataka nikusaidie. Mimi naitwa RIP wa nini? A polisi. RIP wa nini? Polisi. Sasa sikiliza sasa, mimi nataka rushwa. Sina hata hela, nitakupa rushwa gani kakaangu? Sina hata hela, kambi langu wote ipo kwenye simu. Hata mapenzi yanatosha. Wewe kaka, mbona sikuelewi tena mapenzi ya nini tena hapa nalia simu yangu nataka mapenzi. Basi mimi nasuka kamtafute. Hapana, basi usisuke kakaangu, na bado sasa nipate simu. Sasa sikiliza. Kama uko tayari wewe nipe rushwa hiyo, twende tu mimi chapchapu kama kuku nishamaliza. Hello. Simu yako utaipata. Niamini mimi, believe me. You know? Let's go. Sono abile Sia chandana Obazamilu zatu kanisa Mashuleka. Ama isikia gasi? Hapa hapa zoezi limebaki moja. Ushamaliza. Kama ni kafara umetoa hapa, tunaenda mguu wako mguu wangu hadi tunahakikisha tunapata simu. Unasikia? Mimi vijana wote wauni wa mtaa huu wananijua mimi ni nyungu mzee wa kuachoma. Nitafurahi sana. Unasikia? Sasa mimi nimeelewa hicho. Unajua shauri zenu kwa moto moto, tukimaliza hilo swala tuna nani tena? Tunarudiana again. Tufanye haraka. Unajua mimi nimekupa chapcha kule. Nataka unifanyie mambo yangu haraka nipate simu yangu. Bali napende. Ni kurudi na rudi na sikia mbele mbele, sikia mbele mbele, usikanyage waya, utafanywa vibaya. Wewe waduke! Amini kuwa mbali kuwa ni mimi. Uya, afande, no. Ui, mwache, ukisikia predator, jini predator. Ndo umegusa hii namba, umelewa? Mwana sikuwewe. Nisikilize kwa makini sasa, umemwona ui? Ndo alo kuibia? Ndiyo, ndo ui ui. Uya na cheti cha uchizi mirembe. Umelewa, alafu kitu kingine, kasumbua polisi, kauwa uwa raia, yani uu. Hata hivyo kakuonea huruma, angekuwa asha kutia pisi pisi za mbavu. Asa kuhuwa kukwele, kwa simu yangu siipati au. Uwa, tulia sasa. Simu yangu yapo na iangalia kabisa. Simu yako unaiona chukua, unasikia ukisikia hivi fata nyuki ule asali. Sasa hivi unafata nyuki unapata manundu. Usikilize kwa makini, achana naye. Wewe samee tu ndo ushaibiwa, ushapoteza. Hapana kakaangu, mimi siwezi. Na vitu vingi vya muhimu humo. Basi sikiliza, nisikilize. Kama unataka kunisikiliza mimi, sawa. Endelea wewe mfosi, mimi nawaacha. Kama unataka ukakute kamwili kako kamzoga ilara, kwa manaye huyu mtu. Lakini unajua nimekupa vitu vyangu vingapi, nimekupa rushwa, lakini mbona unanifanyia hivi? Sikuelewi kabisa. Asa kwa utamu gani? Hata kwa sabuni si ningeupata. Nisikilize, niache mimi. Polisi tafadhali, unisaidie. Kwani unanifanyia hivi? Kakaangu. Kaka nani? Shambani ni kakako nani? Shamba, kakako nani? Naomba nipatie simu yangu na kuomba. Afu sikiza, ondoka nitakubaka sasa hivi. Potea mshamba. Temino bagara ofisi ya jilandole. Na wakalisha mafala wajinga wakuja bongo. Palalam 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 palalam. Vipini chakizi maitani yako. Ya mwela nishinda. Umesikia sasa mwanangu. Katika siku umetisha, yani umefanya vitu vya maana ni leo mwanangu. Yani leo, yani umenifanya diniwe na moyo wa kuungana na wewe tushirikiane kuifanya RIP polisi iwe kubwa. Afu sikiza wewe mwanangu, usiende pigo zako za kinyungu. Sio unakuja unachekacheka hapa mwanangu, ushanichoma mimi unyungu sitaki. Chonga unasemaje? Mwanangu nisikilize, ushanivuruga tayari. Nilikuwa nataka nikusaini kwenye unyungu problem. Sasa hivi ushaanza kujichanganya na enda kuingiza kwenye unyungu. Yaani mimi niwe nyungu askari kidole. Wewe chizi nini mdogo wangu? Wewe masela kwanza wanakutamani mdogo wangu. Yaani ukidondoka kwenye anga za masela afu mimi sipo. Masela wanakutoa malinda. Mimi nakwambia. Hii napigana nao, wasikiliza. Ushanichanganya, nataka tugawane maokoto. Mtoto mshamba ni nwe mtoto, wae nitakutia bisibisi nyingi, ukaenda kumwambia mama yako mdogo wangu, usichukule mimi ndugu yako, kachukula mimi mnyonge, umesikia? Sasa mama yako mama yetu. Oa nitakusomea mwanangu, usiende mimi utapeli, sawa? Sikiliza. Mtoto usiende pigo zako za ajabu. Pigo gani? Mtoto!